Almost ya kababa 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya unga. Sisi hatutaki unga ya 150. Tunataka unga ya 240. William Samuel Ruto, hatutaki unga ya 150 hiyo yako. Sisi tunazoea unga ya 240. Hatutaki unga ya GMO. Hatutaki unga ya GMO, William Samuel Ruto. Mimi nikiona kwa duka nipate unga ya 150, sitaki. Mimi nataka unga ya 240. Na ningependa kuambia William Samuel Ruto, ulituambia wa Kenya, wajinga waliisha Kenya. Na bado unatuambia, na tunajua unga, tunajua vizuri unga. Andiko kwa matanga. Ulituambia vizuri unga itatoka from 240 hadi 150. Mimi hata nakuambia leo, tafadhali hiyo unga ya 150 pereka sogoi. Tutapea wiki mbili. Kama watamea matiti, tutakula hiyo unga. So sisi kama watu wazimio, tafadhali, tafadhali, naomba, hata sio siombi, nasema sisi kama watu wazimio, hatutaki unga ya 150. Tunataka unga ya 240. Tunajua mpango ya William Samuel Ruto. Kwa nini unga yeye kwa kitambo? Sasa ndio William Samuel anatuambia kuna unga ya 240. Tunajua vizuri. Unga ya GMO. Unga ya GMO zimeingia Kenya. Unga ya GMO tunajua vizuri. Na sisi kama baba Raila Amolo Odinga hajatuambia tukule unga ya William Samuel Ruto, atukuli. Hata ikuja ni 10 bob, atukuli. Baka baba tuambie umos hiyo unga ni vizuri kuleni. Mimi niende kwa duka nipate unga. Hata kampuni tu kampuni. Kampuni. Sijasikia kampuni kama hiyo.